kubaliana kwamba wale ambao walihusika visa vya uhalifu, wale ambao walihusika kuharibu mali ya mheshimiwa Nyangana, mheshimiwa wa Bomwagamo, security agencies wafanye uchunguzi wa kina, na wale ambao wamehusika bila kujali vyeo vyao katika nchi wachukuliwe hatua. Yoyote yule ambao amehusika, hata kama ni mwanasiasa, hata kama ni mwananchi wa kawaida, hata kama ni mfanyikazi, yoyote ambaye alihusika hatua ichukuliwe. Tatu, tumekubaliana kwamba wale ambao wanafanya siasa, hatutaki siasa ilete maneno ya watu kupoteza maisha au mali yao. Ni kawaida palipo na National Assembly, palipo na Senate, palipo na County Assembly, unaweza kuwa na mijadala mikali sana, lakini hiyo mijadala haifai kufanya maisha ya mtu yoyote ipotee ama mali ya mtu yoyote iharibike. Watu wote wamechaguliwa, tukutane hivi karibuni, isipite wiki ijayo, au ni kutoka governor, senator, wachumbe wote, MCA wote, tuweke kongamano mahali tuongee mambo yetu ya Nyamira. Hatuwezi kuendelea namna hii mbele. Kwa hivyo, kwa wale walioumia ni pole, kwa nyumba ni nafikiri Nyangana tunaweza keti chini tumchangie pesa achenge nyumba ingine, lakini kuumiza maisha ya mtu ni mbaya. Lazima tukue tolerant, na wale watu wote tumecheuliwa, tuungane tufanyie watu kazi pamoja. Asante. Na je,